My Lord Bishop, former governor wa Kiambu, rafiki yangu Ngaruya, na athomi a JCM, Murega. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agoswe. My Lord Bishop, this is the true reflection of being compassionate. Mie, nimekaa pale, nikajionea na macho yangu. What being compassionate means. Because it means uplifting the life of each other. Na nidakena muno Bishop, I am encouraged, I am challenged, and I think we will walk this journey together. Kanisa la JCM. Wacha nianze na ile nimepewa, na ile mzigo nimewekelewa. Kwa sababu kila mtu hakuna kitu ingine ananiambia mambo ya hospitali. Kwanza kabisa kwa majina, niyejita kwa Mary Muthoni, na nini PS wa Public Health na Professional Standards, nini wathirikari. Na mawira wakwa, jagerewe nigo korwa angiroria maunduma Public Health. Ogima wa mwere, rirato isagine, rirato kanidhane, na rirato obandwo wonde toge korwa. Na Bishop, mimi nataka, I hope nimeona kitu ya kuwashea mkono pale. Iko? Matron? Iko mambo mahali ya kuwashea mkono hapo? Because hiyo ndiyo signature yangu ya kwanza. Hata tukiwa kanisani, Mungu anapenda watu wasafi. Wasafi kiroho, wasafi kimwili, wasafi kila mahali. Kwa hivyo, kitu ya kwanza ni kila mtu akiingia kanisani, tafadhali tunawe mkono. Kwa sababu, that is what can make us prevent diseases. Ndiyo hata tukianza hii hospitali, kwa sababu ninajua itaanza, we will reduce the queues. Hatutakuwa na watu wengi, watakuwa wanakuja na magonjwa yenye tunaweza tukapuuza pale nyumbani. Na hii hospitali tutaishikilia. My Lord Bishop, ningependa kukuambia, last year, when I was transferred from the Ministry of Interior to the Ministry of Health, the first assignment that I was given is to do an assessment ya mahospitali yote nchini. Assessment ya kumenya ni dagitari sigana iku. Assessment ya kujua ni equipment gani iko hapo. Na assessment ya kujua infrastructure inakaaje. Kwa hivyo hiyo report niko nayo. Na nikwambia ya kwamba the laws that we have right now are allowing anybody, mudu wawonde, hautakuwa unatoka kilometers 10 unatembea kutafuta hospitali ya serikali, utakuwa unatibiwa pale hospitali iko karibu na wewe. Whether hospitali ni ya public, ama hospitali ni ya faith-based kama hii, ama hospitali ni ya umma. Sio ni kitu mzuri. So mukiona ile laws tumeanza kubadilisha, some of them are going to help us big time. Ndiyo maana hata nikikuja hapa, nikiambiwa lete dawa, na tukitoka hapa tutaenda kuangalia. Kwa sababu unaweza kuwa unaniambia tu dawa, lakini mambo ni mingi. Kuna mambo ya infrastructure, kuna mambo ya human resource, kuna mambo ya equipment. Ningependa kujua aswa ni dawa peke yake? Ndiyo hata nikirespond, itakuwa ninajua exactly what we are responding to. Ile maneno ingine, all this, hizi hospitali zote, kuna law inaitwa ya digital health. Digital health itakuwa ina relate hospitali moja na ingine. Mimi ni msichana wa kutoka pale Kirinyaga, na niligrow kule village kabisa. Ile tulikuwa tunatembea, ukitaka kwenda market ni mahali mbali. Lakini mamangu,
Arena mbumbu ya mabuku, quarter exercise books. Kwa sababu tulikuwa wengi kwa familia. Kila mtu alikuwa na kakitabu yake quarter. Ulikuwa unatoka, ukigonjeka, unapelekwa hospitali na ile kitabu. Sindio? Saa zingine mvua ikinyesha, ile kitabu inanyeshewa. Sasa ukirudi kwa daktari, hata akumbuki ni nini alikutibu. Tunataka kuondoa hiyo maneno. Digital Health Law, Act of 2023. Itaondoa hizo vitabu.